Tunapoelekea 2027, we must set the record straight. Hiyo 2027 katika uchaguzi wa kura za urais, tunataka kuona who will have the courage to vote a murderer into office. Mimi sijataja mtu, lakini kati ya opposition na the government, you know who are murderers. Waliohusika na vifo vya Gen Z katika bunge la kitaifa. They are all murderers and we have to call them for who they are. Tusiende kando kando, tusiwapake mafuta. Waliohusika na mauaji ya vijana wa Gen Z wote ni wauaji. So most of them are on the ballot 2027. We want to see who will have the courage to vote murderers who killed your sisters, brothers, in-laws, cousins, and so forth. The line has to be drawn. The line has to be drawn. Na lazima kijiko ikuwe kijiko. Call a spoon and a spade. We must call them out for who they are. Unaweza jenga nyumba, unaweza jenga barabara, unaweza leta madawa hospitalini, unaweza fanya whatever unataka kufanya, unaweza jenga viwanja, unaweza leta development. Lakini if that development is coming at the expense of our life, then that is when we draw the line. That is when we draw the line. So we are going to the ballot not because someone has not worked, but because someone alihusika na mauaji ya vijana wetu. And we are going to call them for who they are. And we will speak on the ballot. We will send them home very early. Angalia kama mtachagua wauaji katika nchi yetu. Mtakuwa nikiwaangalia. Halo? Kwamba mtu anaweza kuua watoto wenyu na mmrudishe kwa serikali tena. Mimi nawaangalia. I'm checking you. Mimi nawaangalia. Because you are divinely positioned ukiwa na kura yako. Na mtu yeyote ambaye ako hapa na hana kura, mpatia Holy Communion. Nchi hii itaongozwa vile nyinyi mnataka, sio vile viongozi wanataka. Kuna tofauti ya ng'ombe na mkia. Ng'ombe ndio inayozungusha mkia. Mkia hauzungushi ng'ombe. Nchi hii yetu ya Kenya, wa viongozi wetu ni mkia. Sisi ndio nini? Ng'ombe yote. Lakini tumezoea kuzungushwa hivi na sisi ndio ng'ombe. Sababu sisi tumeamua kuwa watu ambao hawajui your divine position. Na mimi nangoja, kura yangu iko tayari. And you better lose your vote than lose your conscience.